Fucking nani un. Sirani kibao. Nini bwana? Mimi ni mume hapa, mimi ndo mwenye maamuzi hapa. Ndio kichwa mimi nataka kuniambia kitu gani? Kila kukicha wewe washaini na kutoka. Nyumba yako umeitelekeza. Hapa nyumbani huachi chochote. Na juzi nasikia uliuza shamba na hukuniambia. Ambapo ulikuwa unishauri mimi kama mkeo. Lakini mimi huku nishauri. Sikiza wewe, usiniletee mambo ya mikasa sukasa hapa. Umenielewa? Mimi naweza kuuza shamba bila kukushauri wewe. Wakati nikikuoa wewe nilishauri mtu. Wewe utakuniambia kitu gani bwana? Mbona unataka kunyima raha wewe? Mimi na kunyima raha? Vile vyote ni vyetu. Si vyako wewe peke yako. Kwa nini uuze shamba bila kunihusisha? Ndio nikakwambia nini? Mimi ndio mwanamume hapa. Mimi nina maamuzi yote, sio wewe. Wewe ndio uwezi kuuza kitu changu bila kunishauri mimi. Wewe utakuniambia kitu gani wewe? Mimi kati yangu mimi na wewe nani aliyemweka mwenzake hapa ndani ya nyumba? Hata kama ni wewe uliniweka, lakini hiyo si sawa. Mimi ndo mkeo. Yapaswa uniambie mimi kila kitu cha hapa ndani ya nyumba unachokifanya. Kwa nini wewe huniambii? Hivi watoka waenda, ukija hapa umechafuka, hueleweki. Wanuka siweji, umejikojolea, wanuka tembo. Sasa sikiza nikwambie. Wewe hata ukinipata pale mtaroni, nimeanguka, nimelewa, nimejikojolea, wewe niwache hivyo hivyo nilivyo. Mimi najuta kusema la kweli. Mwanamume gani huo? Stupid mimi. Unaniita mimi stupid? Even you stupid. Tena nakwambia damn it. Damn it even you. Mwanamume gani huyu wa hivi? Najiuta kabisa kuolewa na mwanamume kama huyu. Mwanamume ambaye haangalii nyumba yake. Ni yeye na ulevi ulevi na yeye. Sijui nitafanyaje mimi. Nimesinywa kweli kweli na mwanamume. Mwanamume gani huyu?